Kuna watu wengine wanatuambia ati njia ya kupunguza ati gharama ya maisha kwa Kenya ama kupunguza gharama ya unga ati ni kuweka sufuria kwa kichwa. Hata ukiweka sufuria kwa kichwa miaka ngapi bei ya unga itakuja chini? Si lazima tusaidie wakulima waende shambani ndio wazalishe chakula ya kutosha. So mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango tutapanga na nyinyi. Mimi naelewa hapa kwenu Molo hii, Njoro, sehemu hii yote mpaka Kuresoi. Nyinyi ni wakulima wa mambo ya viazi. Na mara nyingi viazi ikikuwa nyingi inaoza, inaharibika, mnaenda hasara. Si ni kweli? Sasa mimi nataka niwatangazie tumekubaliana na county government hapa katika Molo Town. Tunawapatia mwezi ujao shilingi milioni 100 ya kujenga cold storage ya viazi yenu na mboga yenu. Ili mkilete viazi yenu ama mboga, kama hakuna wanunuzi, tunawawekea katika cold storage mpaka bei ipatikane bei ya sawa sawa, msipate hasara ya mazao yenu kuharibika ama msipate hasara ya watu kulipa bei ya duni kwa ile mazao mumefanyia kazi mingi kama wakulima.